Waziri wa usalama Kithure Kindiki ameapa kukomesha mashambulizi ya mara kwa mara katika maeneo ya mpakani katika kaunti ya Isiolo na kuahidi kuongeza zaidi ya maafisa wa akiba wapatao 350. Kwenye ziara yake katika eneo la Kom karibu na mpaka wa Samburu na Isiolo na kwenye mpaka wa Garissa, Meru na Isiolo, Kindiki alisimama kidete kuhusu maafisa wa usalama kutumia bunduki zao kuwakabili wahalifu. Kituo cha kwanza cha Waziri Kindiki kilikuwa katika eneo la Kom, kilomita chache kutoka mpaka wa Isiolo na Samburu. Wiki chache zilizopita, washambulizi walivamia jamii hii ya wachimbaji migodi walipokuwa wakiendelea na shughuli zao za kusaka madini ya dhahabu. Kindiki akitoa onyo kali kwa wanaotishia usalama. Mumetuzoea. Na kwa sababu tumewaonya, muache hii tabia na msikii. You have dared us. We are ready to engage with you. Huku swala la maafisa wa polisi wa akiba NPR likionekana kucheleweshwa, Kindiki alisongeza mbele makataa ya kuwaajiri polisi hao, akihoji kuwa kuchelewa kuwaajiri kunazidi kuacha jamii katika eneo hilo kwenye hatari ya mashambulizi. I am now directing the county security team together with the leadership and the command of the National Police Service to complete that process in the next 10 days. Viongozi katika kaunti hii wakiashiria kuridhishwa na ziara ya Kindiki katika eneo hilo na kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na maafisa kutoa habari zinazosaidia kuwakamata wahalifu miongoni mwao. Na sisi tukiomba sub county ni kwa sababu sehemu iko vast, ni kubwa sana. Hata services ya serikali kufikia raia ni ngumu. Sasa hivi umesikia vile DCC anaongea hapa. Mafuta ile yake hii anapewa ya kukava entire Meru sub county ni ile tu inatoshana na mtu wa Nairobi. Hapa karibu mtoke, si ndio? Na mlikuwa mmechagua viongozi kwa sababu nini? Ni kabila yako, si ndio? Tunatoka sijui mlango moja. Utakula hiyo mlango. Sasa hivi unakula kazi yako wapi? Si ni ukweli? Huku makataa ya kuajiri maafisa wa usalama wa akiba yakiletwa karibu na Kindiki kuahidi kuongeza idadi ya maafisa wa usalama katika eneo hili, ni swala ambalo wakazi wanataraji kwamba litakuwa lenye kutatua shida ya usalama ambayo imewazonga kwa muda mrefu. Hassan Mugambi, Citizen TV, Kina, County ya Isiolo.